Sijaona ula anakaa mrembo sana. Mimi sijaona ula anakaa mrembo. Ama mimi ndio sijai waangalia vizuri. Sasa sijui nitaichukulia na wapi ndio aonyeshe hiyo sura yake. Ameinamisha kichwa. Kuja na hapa. Hi Winnie. Ula anakuanga na labda nisaidie. Ula anakuanga na danger yoyote? Danger? Ah. Wanakula nini? Wanakula nyama. Kumwekea kunguru hapa kuku nini anakula tu. Kunguru. Kunguru anakuanga. Winnie. Winnie. Ya? Nani wanawapa hizi majina? Sisi tuko na bosi hapa pia. Ya. Lakini sasa wanawaleta tu, wanaongeza tu. Eh. Alafu hakuna mnyamasha ileta ukasikia unamuogopa. Hapa? Ah, bado. Ni unaogopa simba? Simba. Simba lazima nimuogope kwa sababu siwezi mshika. Wale baby lions. Labda wao washakuwa trained. Hapo sawa, lakini siwezi eti kufuata tu hivi hivi. Mimi sidhani kuna kitu unaogopa. Sidhani kama watu nyoka hivyo. I think a snake is the scariest animal. Winnie. Eh, ni mrembo. Hiyo picha itatokea vizuri. Eh. Hii ni ya close, acha tumchukue nayo nyingine. Naona kika mrembo sana. Winnie. Naangalia mimi. Eh. Hivi, ebu tushike straight, kata hiyo. Hii video.